Yes, ni siku nyingine tena mwana michezo, ikiwa ni siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 4. Hakika kabisa kila mmoja ameshuhudia yale yote ya kimichezo ambayo yametrendi katika mwezi huu wa 4, na leo tukiwa tunatamatisha mwezi huu wa 4. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kufanikisha kuwa hapa kuwa salama kabisa kila mmoja wetu. Na leo katika dondoza ya michezo tuna mengi, ila machache kati ya mengi ni kuhusiana na Young Africans yaweza kuzima ndoto za zimamoto hapo jana katika mashindano ya Muungano Cup ambayo yanaendelea kule katika visiwa vya Unguja na Pemba, ambapo Young Africans hiyo jana waweza kushinda kwa mikwaju ya penalti hiyo jana na kuweza kuondoa zimamoto. Na sasa finali ya mashindano haya ya Muungano Cup ni JKU dhidi ya wananchi wa Young Africans katika mchezo wa finali katika mashindano haya ya Muungano Cup, ambapo sasa kumesaliwa na mechi moja tu katika mashindano haya. Ni mchezo wa finali kati ya JKU dhidi ya Young Africans. Tuanze kuzungumzia kiufundi zaidi mchezo huu, ambapo Young Africans hiyo jana walianza kabisa kupata bao la mapema na baadaye JKU wakasawazisha. Ni mchezo ambao pengine kila mtu alitarajia labda Young Africans angepata ushindi katika dakika za 90, lakini mambo yakawa tofauti kidogo. Zimamoto wakaweza kusawazisha na mchezo huu ukaenda kuamuliwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Lakini shujaa zaidi ambaye aliibuka katika mchezo huu ni Abdulrahman Msheli ambaye alitoa save za kutosha. Za kutosha katika mchezo huu kwenye upande wa penalti. Aliweza kupangua penalti mbili ambazo ziliweza kuwafanya kabisa Zimamoto waweze kutoka kwenye mchezo hasa kabisa katika changamoto za mikwaju ya penalti. Nafikiri performance wise imeonekana kuwa bora zaidi kwa goalkeeper Abdulrahman Msheli ambaye ni second option kwenye milingoti mitatu ya Young Africans. Namba moja ni Djigui Diarra, ya jana alikuwa bench, na chaguo la pili kwa upande wa Young Africans Abdulrahman Msheli jana akiwa amefanya save nzuri sana kwenye mikwaju ya penalti na kuweza kufanikisha Young Africans kutinga finali katika mchezo ujao dhidi ya JKU, mchezo wa finali ya Muungano Cup. Hiyo jana Young Africans wametinga finali na sasa ni finali ya kutoka Tanzania bara dhidi ya Tanzania visiwani kule visiwa vya Unguja na Pemba. JKU kutoka visiwa vya Unguja na Pemba na Young Africans kutoka Tanzania bara. Tuzungumzie zaidi pia mchezo mwingine pia ambao unatarajiwa kuwa na ushindani zaidi. Ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba na wenyewe wanajiandaa kwenda kucheza mchezo wao wa kipolo dhidi ya Mashujaa pale katika uwanja wa KMC Complex. Mchezo utakaochezwa siku ya tarehe 2 siku ya Ijumaa, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kucheza na Mashujaa katika uwanja wa KMC Complex. Watakuwa ni wenyeji wa mchezo huu. Hii inakuwa ni mara baada ya kumaliza karata yao katika mashindano ya kimataifa katika hatua ya nusu finali. Waweza kushinda dhidi ya Stellenbosch na sasa wanaelekeza macho yao na performance zao na akili yao kubwa sana katika mchezo dhidi ya Mashujaa, mchezo utakaochezwa siku ya Ijumaa pale KMC Complex. Kwa namna moja au nyingine Simba atakuwa na ratiba ngumu sana hivi sasa, kwa sababu kila baada ya siku 3 Simba atakuwa anacheza mechi ya ligi kuu ya NBC. Hii ni kutokana na vipolo vile ambavyo alikuwa hajacheza katika mechi za nyuma kutokana na ratiba ile ya CAF, ile kalenda ya CAF katika mashindano ya CAF Confederation. Simba ataanzia pale KMC na baadaye tena ataenda kucheza tena dhidi ya JKT Tanzania pale katika uwanja wa Jenerali Meja Isamuhyo hapa jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni siku ya tarehe 4, na mara baada ya hapo pia Simba atacheza dhidi ya KMC kule kunako katika Manispaa ya Tabora. KMC ambao wameamua kutumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora wataenda kucheza pia na Simba. Unaona namna fulani hivi ratiba imebana kwa upande wao. Watakuwa wana muendelezo wa siku 2 mpaka 3 kucheza mechi moja hadi nyingine, ile kusudi kuwiana au kushabiana na wapinzani wao wengine wa ligi kama Young Africans, kama Azam na wengine ambao wanashiriki katika ligi kuu ya soka ya NBC msimu 2024 msimu 2025. Wekundu wa Msimbazi hao ambao wanaanza kucheza siku ya Ijumaa pale katika uwanja wa KMC Complex dhidi ya Mashujaa katika mchezo wa kipolo dhidi ya Mashujaa, na watacheza pale KMC Complex. Lakini taarifa nyingine pia tuzungumzie issue ya vijana kutoka Morogoro. Mtibwa Sugar rasmi kabisa wamerejea katika ligi ya NBC. Mtibwa Sugar imekuwa ni changamoto kwao, ila sasa tayari changamoto wameitatua, kwani umefanikiwa hivyo kwenda katika kurudi katika ligi kuu ya NBC mara baada ya kuongoza katika mashindano ya NBC Championship
na pointi zao hivi sasa hazitaweza kufikiwa na timu nyingine. Basi wamefanikiwa kuwa mabingwa na pia wamefanikiwa pia kurudi katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC. Imekuwa ni mwaka mmoja tu mara baada ya kutolewa katika ligi kuu ya soka NBC, na sasa wamerejea tena Mtibwa Sugar katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara msimu 2025. Msimu 2026 wataweza kupambana katika ligi hii ambayo hakika kila mmoja ameshuhudia ni ligi yenye ushindani. Sasa unaona hata vilabu vya Simba na Yanga vinafanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa, na sasa Mtibwa Sugar tutaona yapi atakayojiri kwa upande wao katika msimu ujao ambao unatarajiwa kuanza katika msimu wa kalenda 2025 kwa upande wa Mtibwa Sugar. Lakini katika dondoo michezo pia tuzungumzie mwendelezo wa UEFA Champions League kimataifa, ambapo UEFA Champions League jana imeendelea, ambapo Arsenal the Gunners dhidi ya Paris Saint-Germain pale katika uwanja wa Fly Emirates jiji la London pale nchini England. Arsenal the Gunners wamekubali kichapo cha 1-0, goli pekee likifungwa na Ousmane Dembele raia Ufaransa, huyu ambaye mchezaji wa zamani wa Borussia Dortmund, mchezaji wa zamani wa FC Barcelona. Ousmane Dembele akiwa amewazibu pale Arsenal pale nyumbani kwao. Ni mchezo wa aina gani? Kila mtu alitegemea labda Arsenal the Gunners angekuwa na home advantage, angeweza kushinda katika mchezo wa nyumbani, lakini mambo yamekuwa tofauti na matarajio ya watu wengi. Watu wengi wamekuwa surprised. La tumeshuhudia PSG imeondoa vilabu vikubwa kama Liverpool, Aston Villa. Unaona kabisa ni timu fulani hivi ambayo imejipambanua kwa kiasi kikubwa sana. Pongezi ziende kwa kocha wa PSG, si mwingine ni kocha wa PSG huyu Luis Enrique, kocha ambaye alipata mafanikio pia makubwa katika klabu ya FC Barcelona, akifanikiwa kupata taji la UEFA Champions League. Na sasa PSG jana walifanya surprise kubwa sana pale katika jiji la London na kuweza kuwazima Arsenal kabisa pale kwao kwa kufunga 1-0. Kitu kinachofuata ni mechi ya marejeano pale katika uwanja wa Parc des Princes pale nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Arsenal the Gunners atajiuliza na kuona yapi ambayo atakayofanya katika mchezo wa marejeano katika mashindano ya UEFA Champions League. PSG atakuwa yuko nyumbani tayari, ana advantage, ana faida ya goli moja mara baada ya kuwafunga hiyo jana Arsenal the Gunners. Lakini pia UEFA Champions League itaendelea tena leo kwa mchezo mwingine mmoja. Mchezo ni kati ya Inter Milan dhidi ya FC Barcelona. Moja ya mechi kali sana pia. Ni mahasimu wakubwa. Mara ya mwisho Inter Milan na Barcelona walikutana, ambapo FC Barcelona aliweza kukubali kichapo pale katika uwanja wao wa Camp Nou nyakati za nyuma kidogo, na walikutana pia katika nyakati za nyuma katika hatua ya nusu finali. Nikukumbushe ilikuwa ni mnamo mwaka 2010, ambapo FC Barcelona wakati huo kocha alikuwa ni Pep Guardiola, na kwa upande wa Inter Milan kocha alikuwa ni Jose Mourinho huyo, na Inter Milan wakaweza kuondoa Barcelona katika hatua ya nusu finali, na hivi sasa pia wamekutana tena katika hatua ya nusu finali ya UEFA Champions League. Je, ni nani ambaye atakayesonga mbele? Barcelona amekuwa na nyota wengi sana wenye vipaji hasa kama Lamine Yamal, Rafinha ambaye anaongoza kuwa na assist nyingi sana na magoli mengi katika mashindano haya ya UEFA Champions League. Tutaona yapi atakayojiri, kwa sababu UEFA Champions League sasa imekuwa ni ya moto kweli. Mechi zote hizi zimekuwa na surprise kubwa sana. Tumeshuhudia jana Arsenal amepoteza kwa nyumbani. Jana leo Barcelona dhidi ya Inter Milan, nani ambaye anaweza kushinda? Tutaona pale majira ya saa 4 kamili katika uwanja wa Camp Nou, pale katika uwanja wa Camp Nou pale nchini Uhispania. Barcelona kama ataweza kushinda katika mchezo huu wa nusu finali ya duru ya kwanza katika mashindano ya UEFA Champions League. Lakini tumalizie pia kwa mashindano ya UEFA Europa League ambayo yanatarajiwa kucheza kesho, ambapo Manchester United ataanzia kule nchini Uhispania dhidi ya Atletico Bilbao ambao wamekuwa na surprise kubwa sana, wamekuwa na performance kubwa sana katika mashindano haya UEFA Europa League, ambapo wataanzia nyumbani pale katika uwanja wa San Mamés pale katika uwanja wa nyumbani, na Manchester United atakuwa yuko ugenini. Manchester United imekuwa na rekodi ya kipekee katika mashindano haya ya Europa League, ambapo ni timu pekee ambayo haijafungwa katika michezo yote ya Europa League. Imetoa sare na kushinda tu, haijafungwa na timu yoyote ile katika mashindano ya Europa League, na sasa wako nusu finali. Lakini mchezo mwingine pia nusu finali ya Europa League itakuwa kati ya Tottenham Hotspur dhidi ya Bodo Glimt ya kule nchini Norway. Bodo Glimt wamekuwa na surprise kubwa sana. Imekuwa ni muda sasa kushindwa kufika katika hatua hizi, lakini wamefanikiwa kufika katika hatua ya nusu finali, ambao ni hatua kubwa sana na achievement na mafanikio makubwa kwa upande wa timu ya Bodo Glimt ya kule nchini Norway. Hii ni michezo ambayo itachezwa kesho katika mashindano ya UEFA Europa League. Sport Bench
Dondoza michezo hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada. Shukrani za dhati ziende kwa icon nyuma ya kamera ambaye ameweza kufanikisha haya yote kuluka hapa kupitia Lokoma Sports, pia kupitia Lokoma TV. Asante sana, na usisahau kufollow Instagram account yetu ya Lokoma TV ili uweze kupata mengi kimichezo hapa Tanzania na hata pia nje mipaka ya Tanzania, na pia usahau kuwatch YouTube channel yetu ya Lokoma TV na kusubscribe YouTube channel yetu. Hadi kufikia hapo sina la ziada, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea. Asante.